Leo siku kwenye Kombolela. Kwa utasema wewe nani tukutie Mungu? Kwa hiyo anataka uniue mimi babako. Mimi ni baba yako. Naitwa Hasani Mwenye Mkuu. Unaitwa Bibi Hasani Mwenye Mkuu. Kama kuna mwanamke kati yenu anigusi. Wewe msogea bwana hapa kuguse nini? Nenda zako mwenyewe. Eh eh eh. Vipi bwana? Hem nyamazeni. Kwani yeye anajua nini? Wewe unataka kutupia. Wewe unajua wewe. Njoo pia kinanda wewe. Hivi mama, sisi tuna baba wangapi? Kila siku bikikaa hapa anaimba, ananisimanga kila siku nilipotoka Manyara. Mimba yako nilibakwa. Pole mamangu, pole. Pole, najua unapitia mama.